Kongomani tumewaambia hii ni mechi ya kirafiki. Sio imekuwaje? Mechi imeanza naona kama wanazidi kuwaka tu. Wanagonga tu. Tukaona hawa sija katuvunja. Na sisi tupo kwenye maandalizi, tunakwenda kufungua msimu Jumatano kwenye ngao ya jamii. Kwa hiyo ni kama uliangalia hivi competition tukaishusha hivi. Ili tusiwe kwenye very aggressive tukatengeneza majeruhi. Ukiangalia jamaa walikuwa very aggressive, wanafika, wanagonga bonge moja la timu na wanacheza kwenye ushindani wa juu. Unajua hawa ni Champions League material hawa wanacheza Champions League msimu ujao hawa. Kwa hiyo kama kuna mtu kafanya tamasha, ni vyema tukaulizana timu ilicheza nayo inacheza mashindano gani? Hawa ni Champions League material. Mwaka juzi nafikiri walikuwa mabingwa wa Kongo, mwaka jana wameshika nafasi ya pili nyuma ya TP Mazembe. Bonge moja la timu na mechi imekuwa nzuri. Wangetukuta kwenye ushindani hawa tungesumbuana ile. Lakini tuko kwenye friendly na wao walikuwa kwenye ushindani na kama walikuwa wametumwa hivi kutafuta matokeo. Baada ya kupata goli wanalala, wanajiangusha, wanafanyaje? Kwa hiyo dhana tena ya mechi kirafiki kaondoka, wakawa hapo kwenye kutafuta matokeo. Kwa hiyo wamepata matokeo, tuwapongeze, lakini sisi tunakwenda Zanzibar. Kilichotokea leo kitaalamu tunasema gusa unasi. Gusa unasi. Alikamwe kufanya utambulisho wa wachezaji kwa mara ya kwanza. Ni ipi experience yako? Kwa matarajio yalikuwaje? Kwanza tulikaa kikao muda mrefu, nikamwambia tutafuteni kitu ambacho kiko simple lakini ni classic. Tafute kitu ambacho kama tukifuta haya mabango mtu aone pengine ni kombe la dunia hivi linazinduliwa. Mtu aone pengine Tanzania ndio inafungua michuano ya AFCON. Tuliwaza katika level hiyo. Kwa hiyo ilivyokuja wazo la kutafuta yale maua ikawa mstari wa mbele. Wako watu walipendekeza maua ya ndani lakini nikawaambia tafute maua ya nje. Watu wasafirisha kutoka mbali, ni watu ambao wanafanya hizi kazi sana, mkiona kwenye majukwaa makubwa, tuka-align nao na imekuwa nzuri, imekuwa tamu, imekuwa ambayo unaweza kuiposti kesho kutwa tena na watu wakasema huu ulikuwa uzinduzi wa Yanga Day. Hii ilikuwa interest ya msemaji ambayo unaweza kuirudia kuipost mara kwa mara na tukio likawa limekaa kimpira likawa linavutia. Kwa naamini tukio hilo ni tukio bora, tukio ambalo linaingia kwenye kumbukumbu. Uingiaji wangu umekuwa uingiaji wa mbele. Hizi level kama ni mtoto tu mdogo wa kawaida hivyo huwezi kuelewa. Ni mpaka huo umesafiri sana, umepata exposure ndio unaweza kuelewa classic ambayo tumedhamiria. Alikamwe Peter Shalulile ni mchezaji ambaye okay, sorry. Sikuwa na pressure yote. Kwa sababu mambo nilifanya sana. Unajua kipindi nasoma huko wapi wanangu wanajua mimi ndio kwa michongo yangu. Sema sasa haya mambo yana wakati. Umeelewa? Haya mambo yana wakati. Sio kwamba umefika tu na wewe utaratibu uelewi nawe una force wakati wako. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Kwa hiyo nilikuwa na wait wakati sahihi uje na ndio umekuja wakati huu nimefanya jambo langu. Tamasha limekuwa la aina gani? Tamasha limekuwa tamu. Vibe kutoka mwanzo mpaka mwisho. Yaani wanayanga waliokuja leo wameniheshimisha sana. Kila mtu alikuwa anatuma message sasa, jamani wanayanga wapoi. Tamasha limechangamka kwa sababu wasanii walikuwa wanawapokea vizuri. DJ yule Alibi ni mtu hatari ni mtu hatari. Kwa hiyo DJs wote ina Mami ndio wameua sana, yani wamefanya katika level ambayo hawajawahi kufanya. Kile ambacho walituambia mwaka huu tunakwenda kuboresha, waboresha kweli. Wasanii ambao tumewachukua ni wasanii ambao mara nyingi hawaonekani kwenye majukwaa. Ukiangalia Tukuyu Band inafanya vizuri sasa hivi. Tukawachukua wamekuja hapa wa experience matamasha haya. Tumeenda kwenye upande wa Bongo Flava. Tukachukua wenzetu wa Bongo Flava ile ya Millennium ambayo sasa hivi wanafanya vizuri. Na sisi tukawapa platform waje watumie jukwaa hili pia kuonyesha kipaji chao. Lakini pia nimewekeza nguvu pia kama umeona kwenye Singeli. Mwaka huu nimejaribu kuangalia wasanii tofauti pia wa Singeli tuwape nafasi. Tuna wasanii wengi wa Singeli na niwaambie wasanii wote wa Yanga ambao wana wish kuperform. Haya mambo yanakwenda kwa wakati. Ndio mwaka jana uliperform wewe ilikuwa riziki yako, mwaka huu ni riziki ya mtu mwingine. Leo kaperform kwa mara ya kwanza hapa Tifa The Voice. Hamjawahi kumuona lakini kaingia leo kaua. Maana yake tumemjengea confidence, tumekuza career yake, anakwenda mbali. Guido kaperform leo, Kidensa kaperform leo. Ni wasanii wapi wa Singeli ambao wanafanya vizuri katika mazingira mengine, lakini leo tumwa-expose kwenye jukwaa kubwa, millions of people wanatazama na tunaupush muziki wa Singeli upande thamani. Kama mtu ameaminiwa hapa kwenye Yanga Day na ameburudisha zaidi ya watu 20,000 hapa,
maana yake huyu mtu sasa hivi ukimfuata kwenye show ya kawaida thamani yake itakuwa imepanda. Kwa hiyo nashukuru sana wasanii wote waliokuja, wametuheshimisha, lakini wana Yanga saluti kwenu wanangu. Ilikuwa ni tamasha ambalo inawezekana mlikuwa mmefanya counseling tofauti na mlizungumza na wasanii. Niambie, kwa Dudu Baya mlisisitiza nini? Dudu Baya nataka nikwambie. Dudu Baya siku ya kwanza na ninakutana naye, nilimuona ana trend kwenye social media kabla hata haja perform kwenye miaka 30 ile ya pale Mlimani. Mimi nifanya naye meeting before. Nikamwambia mzee, content zako zinatembea sana sasa hivi kwenye social media. Lakini wewe ni mwanamuziki, mimi nina best platform ambayo inaweza kurudisha katika wakati sahihi. Lakini nimshukuru pia rais wa Yanga. Engineer pamoja na kwamba status yake, lakini anaelewa mawazo ya vijana. Yaani mara zote yupo kwa ajili ya kusupport mawazo ya vijana. Kwa hiyo kumwambia bwana tuna idea Dudu Baya, akaipokea kwa mikono miwili na yeye akatoa idea zake. Na tukamwambia Dudu Baya, uliperform pale Mlimani, si ndio? Yakatokea kutokea. Ukiharibu na leo hapa, maana yake sio unaharibia Yanga. Unaharibu wewe safari yako ya kutokuperform tena, kutokualikwa tena. Kwa hiyo tulimwambia weka akili yako vizuri, fikiria tamasha la Yanga. Kama mnagundua jana alimba nyimbo moja tu Mwanza, akili yake aliweka hapa. Na amekuja leo wananchi wamempokea vizuri na akaua. Kapiga tamasha zuri Dudu Baya. Kesho nitakwenda kuipost ile performance yake. Bongo moja la show kapiga Dudu Baya. Na hajaingiza mambo yake. Akapiga vizuri, ametulia. Kwa maana yake sasa hivi wadau promoters wataendelea kumpa kazi Dudu Baya walichofanya. Maandalizi nzuri ambayo yamefanyika, lakini tunaona viongozi wetu labda kwa shukrani wakizungumza na mashabiki kama viongozi wengine wanafanya. Sasa kia tamasha la mpango kazi wake. Sisi wanataka tumalize mapema ili timu kesho inasafiri kuelekea Zanzibar. Kwa hiyo tumepunguza vitu vingi sana. Hawa viongozi wana sehemu zao za kuzungumza, watakwenda kuzungumza. Wala hakuna shida. Lakini leo tulikuwa aim tutoe mambo ya hotuba, tuwekeze kwenye burudani. Watu wanaokuja wapate burudani. Sio kwamba alikuwa nini, hapana. Tunataka tupunguze hotuba, tufikishe tamasha na watu wapate burudani kwa 100%. Viongozi wetu hao unawaona. Hawa viongozi unawaona. Hawa ni viongozi walionyooka. Si ndio Kwa hiyo swala wao kutokuzungumza hapa wote sio issue. Yaani sio issue kabisa kwa sababu anajua ni eneo la burudani na burudani imekuwa kubwa. Hili sio jukwaa la kutumia kufanya siasa, kufanya propaganda zako, kufanya nini, hapana. Wao wanajua kwamba mambo yote yanaandaliwa huko, hapa inakuja burudani na burudani inapatikana kweli. Kulikuwa na matarajio mengi juu ya kitu namba 6. Yes, namba 6. Yeah. Ibeba nini? Kuonekana chochote zaidi ya wewe. Leo tarehe ngapi? Tarehe 9. Isha usajili unafungwa tarehe ngapi? 15. Ndio bado siku 6. Banta hofu kaka. Usajili wa Yanga bado haujaisha. Bado haujaisha. Tunaondoka kesho saa 6 mchana hapa Dar es Salaam, tunaelekea Zanzibar kwa njia ya boti. Kwa hiyo tunawalika bandarini pale. Mwanangu anapiga kifuko vizuri ipe tano. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Tutaongea Instagram. Inshallah. Unifurahisha. Kwa hiyo kesho saa 6 mtakuja pale bandarini, tutaondoka kwenda kwenye mechi ya Ngao Jamii, mechi ya ufunguzi, mechi ambayo tunaiwekea kwenye tahadhari zetu, kwenye umakini wetu, na tutakwenda kushowcase kitu tofauti kabisa ambacho mmekiona leo.